Assalamu aleikum, karibu na Mapishi Rahisi. Leo nawaletea recipe ya mzinga wa nyuki ambayo iko na shape ya half moon. I hope utapenda hii recipe. Kama utapenda, please usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata kila recipe pia tutakayopost. Pia like hii video, comment hapo chini na share na wenzako ili uweze kufaidika. Pia kama bado hujani follow Instagram, ni follow Mapishi Rahisi. Kwenye bakuli weka nusu kikombe maji ya vuguvugu, nusu kijiko kikubwa Hamira, kijiko kimoja kikubwa sukari. Changanya vizuri mpaka sukari iyeyuke. Alafu funika na uwache dakika tano. Kwenye bakuli nyingine chunga unga wa ngano vikombe viwili. Vijiko viwili na nusu vikubwa maziwa ya unga na chumvi kiasi. Changanya vizuri. Baada ya kuchanganya, weka mchanganyiko wako wa hamira. Kama mnavyoona, mchanganyiko wangu wa hamira umefura kama hivi. Kama mchanganyiko wako wa hamira haukufura, basi inamaanisha kuwa hamira yako imeharibika ama imeingia upepo ama ime expire. Na nimeweka na vijiko vitatu vikubwa mafuta na ninachanganya vizuri. Kisha ninaongeza maji ya vuguvugu robo kikombe. Kwa hivyo kwa jumla nimetumia kikombe kimoja kasorobo maji na ninachanganya, alafu ninakanda unga wangu kama dakika 8 mpaka 10 mpaka unga wangu ulainike. Na kama unavyoona unga wangu sasa uko tayari, umeshakuwa laini. Funika kwa kutumia plastic wrap ama sahani ama kitu chochote na uwache paka iumuke ama iwe mara mbili yake, itachukua kama nusu saa. Na sasa imeshakuwa mara mbili yake, ninatoa hewa kama unavyoona. Baada ya kutoa hewa, naiweka kwenye sahani kubwa, alafu naikatakata kama mnavyoona kwenye video. Baada ya kukatakata kama hivi, ninaanza kutengeneza balls ndogo ndogo. Mimi bol zangu ninazifanya ndogo ndogo kama mnavyoona. Ukitaka hizo ukafanya kubwa ama ndogo zaidi, size ambayo mwenyewe unapenda. Na sasa nimeshamaliza kutengeneza bol zangu kama mnavyoona. Ninachukua baking tin yangu, nimeiwekelea baking paper na nimepaka mafuta pia. Alafu ninachukua baking tin nyingine ndogo ambayo pia nimeipaka mafuta kwenye sides. Naiweka kama hivi ili nitengeneze shape ya half moon. Alafu hapa niko na cheese za triangle, nimezikatakata vipande vidogo vidogo. Nachukua bowl moja ya unga, naweka cheese katikati na naifunga kama hivi mnavyoona kwenye video. Alafu baada ya kuifunga vizuri, naiweka kwenye baking tin yangu. Na nitaendelea kufanya hivyo hivyo mpaka nimalize unga wangu wote ama madonge yangu yote. Na kama mnavyoona mimi ninavyopanga, ninazishikanisha.
Hakikisha kuwa unafunga madonge yako vizuri kwa chini ili cheese isitoke. Na kama hautokuwa na baking paper, unaweza kupaka sinia yako ama baking tin yako mafuta na unga kidogo ili mkate wako usishike. Na sasa kama mnavyoona, hii ndio donge langu la mwisho. Naliweka kwenye baking tin. Na baada ya hapo nafunika na nitawacha paka iwe mara mbili yake paka ifure. Na sasa imeshafura, niko na maziwa, nitapaka maziwa kwa juu. Pia unaweza ukapaka kiini cha yai. Utachukua kiini cha yai kimoja, uchanganye na maziwa kijiko kimoja, kisha utapaka. Alafu naweka na simsim ama ufuta. Na sasa iko tayari kuingia kwenye oven. Oven yangu nimepreheat dakika 10. Nitaiweka kwenye oven 200 degrees Celsius ambayo nimepreheat dakika 10 kwa muda wa kama dakika 20 mpaka 25 mpaka ipate kala nzuri kama hivi mnavyoona kwenye video. Kisha nimetoa baking tin ile ndogo, nimepitisha kisu kwenye sides katoa, na sasa ninapitisha tena kisu kwenye sides ili mzinga wa nyuki wangu utoke kirahisi. Na nimeshatoa sasa, nimeweka kwenye sahani kama mnavyoona. Ikiwa bado moto, weka condensed milk. Na pia ninaweka kibakuli nilowekea condensed milk hapo kwa side. Na ninaonyesha kwa karibu ili muone vizuri inavyokaa. Ni nzuri sana na ni rahisi sana kutengeneza, hata haichukui muda mrefu. Kama umependa, please usahau kujaribu hii recipe na kunitumia feedback yako. Na sasa ninaonyesha inavyokaa kwa ndani. Kama unavyoona ni laini sana na pia ni tamu sana. I hope mtajaribu hii recipe. Kama umependa, please usahau kulike hii video, kushare wenzako ili nao waweze kufaidika, pia kusubscribe channel yangu kama ni mpya na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe. Baada ya kubonyeza kengele, bonyeza all ili upate notification kila nikipost video mpya. Pia comment hapo chini. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.